Yes, home of news, home of exclusives. Karibu tena kwenye channel na tafadhali angalia video hii mpaka mwisho ili wewe mwenyewe ujionee live kabisa penzi hili kwamba halijakufa. Yani hawa watu bwana hawajaachana. Kama unaviona hapo picha hiyo, nimekuwekea hapo live kabisa Jenifa Kanumba akiwa na mpenzi wake, yes, Patrick Kanumba. Wale wanaosema kwamba wawili hawa wameachana, hapana. Na leo wameweza kuingia live kwenye Instagram. Hiyo ni live ya Hanifa na pia Othman Njaidi aka Patrick Kanumba, na yeye ameingia pia live. Sasa ni kukumbushe tu jinsi ambavyo watu walikuwa wanasema wawili hawa kwamba wametengana na hawawezi kurudiana. Hicho ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu hivi juzi kati waliweza kupostiana wawili hawa na pale ambapo Jenifa alikuwa akigraduate, bas Othman alikuwa pembeni yake, ama Patrick Kanumba alikuwa pembeni yake kabisa akimsupporti bega kwa bega kwenye masomo yake. Na hapa utaona wawili hawa wakiwa wanasafiri kuelekea huko. Yes, hiyo ni story ya siku nyingine, lakini wanasafiri kwa ajili ya tamthilia ya Huba, ambapo huyu Hanifa anasafiri kwa sababu ya tamthilia ya Huba, na huyu Patrick Kanumba na yeye anasafiri kwa ajili ya tamthilia ya Sultana, na ambapo tamthilia hizi mbili zinataka kama vile kufanya kitu kwa pamoja Disemba hii kwenye kufunga mwaka. Na ndio maana wawili hawa wako pamoja leo hii na wakionyesha mahaba kweli kweli, kama ambavyo watu hapa wana comment kwenye page zao wakisema kwamba tunawapenda sana, tunawapenda kuona kwa pamoja. Yani wawili hawa wana kiki vibaya mno. Sasa wale ambao walikuwa wanasema Patrick Kanumba yuko na bibie flani flani hivi, basi mawazo hayo bwana wayafute. Ehe, Hanifa ameweza na mpaka ameweza tena, na ndio maana wako pamoja kuanzia huko tangu enzi za utoto mpaka leo hii, na watu wamefurahishwa sana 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 na wawili hawa kuwa pamoja hivi sasa. Sasa nataka nikuletee tangazo ambalo linaonesha kutakuwa kuna event gani huko wanapoelekea na ni wapi kabisa wanapoelekea. Na ilo tangazo nakuletea hapa hapa utaliona, ambapo pia limepostiwa kwenye page ya Instagram ya Hanifa, ambapo anaonesha kwamba kutakuwa kuna function gani ambayo inahusu familia ya Huba, ambayo inaenda kuwaunganisha, yes, hawa wawili, na pia kuunganisha tamthilia ile ya Sultana ambayo inaruka nchini Kenya pia. Sasa hii ni timu Huba ambayo limekwambia, ngoja nikuletee hapa hii hapa. Yep, karibu kabisa na wewe tayari. Yes, hiyo event itafanyika kesho tarehe 11 Disemba, na ndio maana unaona watu wengi wapo kwenye hilo. Basi yes, ni muunganiko wa watu wengi, watu wote wa tamthilia ya Huba na watu wote wa tamthilia hiyo ya Sultana, ambapo event hiyo itafanyika wa primarily saa 3 kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo timu Huba watakuwepo hapo na timu Sultana pia watakuwepo hapo. Na hii ni safari ya mchanganyiko ya watu wengi, na ndio maana wamekodi kabisa usafiri wao special, na unaona humo ndani watu wakijiachia kweli kweli, wakikata mauno kama yote. Kama utakuwa hujachelewa, basi unaweza ukaenda kwenye page zao za Instagram ukaangalia hiyo live ilikuwaje. Live ilikuwa ya moto kweli kweli. Na hii pia ni katika kuthibitishia kwamba wawili hawa hawajaachana. Uende kwenye posti hii hapa ambayo imeposti Othman Jaidi. Yes, ukishaingia kwenye posti hiyo, angalia comment pale chini, ndipo utagundua live kwamba kumbe wawili hawa hawajaachana. Ehe. Baki na mimi kwenye station hii hii ambayo umeichagua siku ya leo, na uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Tunakupenda sana.